Wako watu ambao wameanza kumfanya Nyerere aonekane ni Mungu. Nazungumza kwa herufi kubwa na ninataja mara 10. Nyerere sio Mungu, 1. Nyerere sio Mungu, 2. Nyerere sio Mungu, 3. Nyerere sio Mungu, 4. Nyerere sio Mungu, 5. Nyerere sio Mungu, 6. Nyerere sio Mungu, 7. Nyerere sio Mungu, 8. Nyerere sio Mungu, 9. Nyerere sio Mungu, 10. Sikiliza. Ukishafikia mahali unaona huyu mwanadamu hana kosa, hawezi kufanya kosa, tayari umemfanya kuwa Mungu. Ni Mungu peke yake asiyeweza kufanya kosa. Angalia Biblia yako. Mhubiri. Na nashangaa wako watu wanajiita wa Kristo, lakini nao wanataka kumfanya Nyerere kuwa Mungu. Nyerere hawezi kukosea. Mhubiri 7 mstari wa 20 tunasoma. Bila shaka hakuna mwanadamu. Mungu akisema hakuna mwanadamu, maana yake hakuna mwanadamu. Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi. Hakuna. Ndio maana kwa makusudi Mungu, ili aonyeshe tofauti ya Mungu na mwanadamu, na siwepo mwanadamu wa kuabudiwa. Kila mwanadamu mwenye sifa kubwa katika Biblia yameelezwa na makosa yake pia. Anatajwa Nuhu kwamba alikuwa ni mtu mwenye haki kipekee sana nyakati zile za nyakati zake. Kiasa kwamba gharika lilipokuja, yeye na ukoo wake, jumla yao watu 8 ndio tu ambao hawakuangamizwa na gharika. Tunakumbuka? Lakini baadaye kidogo utaona anatajwa Nuhu akalewa pombe, akafanya kituko ambacho akifaya hata kuelezea hapo. Kweli si kweli? Na hivyo hivyo ukisikia habari ya Ibrahim, anatajwa kwamba alikuwa mtu mwenye haki. Alikuwa anaitwa baba wa imani, si ndio? Lakini baba wa imani Ibrahim, natajwa kosa lake, alikuwa mwongo. Alizungumza juu kwamba mke wake Sara ni dada yake, sio mke wake, ulikuwa uongo. Isaka vile vile alizungumza uongo, mke wake hivyo hivyo, kwamba sio mke wake, ni dada. Yakobo vile vile alizungumza uongo wa kutisha. Alipata hata urithi wa mzaliwa wa kwanza akaondoa kwa pacha wake Esau ambaye ndio mzaliwa wa kwanza kwa uongo. Si ndio? Lakini Mungu anajitambulisha ni Mungu wa waongo. Mungu wa Ibrahim mwongo, Mungu wa Isaka mwongo, na Mungu wa Yakobo mwongo. Unaweza kuona? Ukitaja juu ya Elia aliyokuwa naomba hata moto ushuke, lazima udhaifu wake nao unatajwa. Alifika mahali anamkimbia Jezebel kwa hofu kabisa, ukatwa kichwa. Wakati ana nguvu za kushusha moto, kuna wakati alifuatwa akashusha moto akawararua wale waliomfuata. Lakini safari hii akawa nguvu za imani za kushusha moto hana, akamkimbia mwanamke Jezebel paka alikuwa na msaidizi wake anamfuata. Akaona huyu msaidizi wake anaweza kumletea shida, akamkimbia hata msaidizi wake ili kila mmoja ajue lake. Huyo ni Elia. Kila mmoja, Petro, bado atatajwa juu ya kumkana Yesu mara 3. Halafu anarudi tena. Yote hayo yana lengo la kujua kwamba mwanadamu yoyote sio Mungu. Mwanadamu yoyote bado anaweza kukosea, wa kumfuata ni Yesu Kristo mkamilifu. Zaburi 37:37. Umwangalie sana huyo mtu mkamilifu, Kristo, ambaye alijaribiwa sasa na sisi katika mambo yote lakini hakutenda dhambi.
huyo ndio unaweza kumangalia katika ukamilifu wake. Lakini wengine watakuwa na mema mengi mazuri, lakini bado utakuta makosa yatakuwepo. Kwa kuna mambo yanabadilika kutokana na wakati na hayakwepeki. Na kuna makosa ambayo hatuwezi kuendeleza makosa hayo kwa visingizio vya waasisi. Na kusema huyu, yani kama vile hawezi, hakufanya kosa hili, kwa hiyo kwa sababu hili yaanishwa na muasisi, basi tubaki hivyo hivyo. Huko ni kumfanya Nyerere kuwa Mungu na ni kosa kubwa sana mbele za Mungu. Wako marais wa nchi ambao wanafanywa kuwa miungu mpaka leo dunia. Na tukilikubali hili, tunakwenda katika mwelekeo huo kanisa. Tunaenda huko. Kwa mfano, Korea ya Kaskazini. Rais aliyopita kabla ya kurithiwa na huyu mtoto wake ambaye ndio rais wa sasa, alikuwa anaitwa Kim Il-sung. Kim Il-sung alitangazwa rasmi kabisa kwamba ni Mungu. Paka leo anajulikana kuwa ni Mungu. Akatajwa kwamba ni rais wa milele. Ingia katika Wikipedia. Sio vitu vya kutengeneza tengeneza. Tafuta Wikipedia. Halafu tafuta huyo president wa North Korea, utampata Kim Il-sung. Halafu andika hivyo katika Google, andika hiyo jinsi huyo alivyokuwa Mungu. Utaona Wikipedia inakuelezea jinsi ambavyo walitangaza kuwa rais wa milele. Paka leo, ingawa amekufa, bado wanamuita ni rais wao. Ni rais wa milele hata kama amekufa. Na mpaka leo hawaamini kwamba amekufa, maana kwao ni Mungu na wanamuita Mungu. Wanamabudu kwa kumabudu kabisa ni Mungu. Kule North Korea hawaamini juu ya dini. Hakuna dini. Hakuna Ukristo. Vitu vyote vilifutiliwa mbali baada ya siasa kikomunisti. Kwa hiyo Mungu wao ni rais huyo Kim Il-sung aliyekufa. Ilichukua siku nyingi kutangaza amekufa. Kwa sababu walijua Mungu anakufaje. Kwa hiyo ilivyokuwa sasa kutangaza ule ukweli amekufa ilikuwa shughuli kweli. Unaelezaje watu? Ilibidi vikao na vikao vikae jinsi ya kuweka, wakajaribu kufunika funika vitu ili lugha isionyeshe Mungu amekufa. Kwa hiyo huyo ni Mungu, mpaka leo ni Mungu wa taifa la Korea Kaskazini. Aliyekuwa rais majuzi tu hapa, Kim Il-sung. Na ukishamtaja Mungu manake hawezi kukosea. Huwezi kuzungumza chochote kinyume na huyo Kim Il-sung kule Korea. Utapotezwa. Sasa wanataka hawa tufikishe hapa, lazima tukatae. Nasema lazima tukatae. Na Kakobe ni wa kwanza kukataa, maana hiyo ni ibada ya sanamu. Na mimi niko tayari kukatwa kichwa kuliko kumwabudu Nyerere. Na kama mwanadamu yeyote anayekosa, Nyerere naye alikosea. Na tutataja mema yake ambayo ndio mengi zaidi kimsingi kuliko makosa. Na tutamshukuru Mungu, tunaendelea kumshukuru Mungu na tutaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu uongozi wake unajulikana, ulikuwa si wa kawaida. Lakini bado yalikuwepo makosa na mengine yalikuwa fatal mistakes, yalikuwa ni makosa mazito sana ambayo yametugharimu kwa miaka mingi. Na moja kati ya kosa kubwa ambalo limesababishia laana ni kuondoa mipaka ya Tanganyika.